Baada ya kuenezwa kwa uvumi kwamba Cristiano Ronaldo anapania kurejea katika klabu yake ya zamani ya Real Madrid, hasa pale alipoonekana akifanya mazoezi katika uga wa mazoezi wa klabu hiyo jijini Madrid. Habari hizi zilifikia kikomo mwishoni mwa juma baada ya mchezaji huyu kutia wino wa mkataba na klabu ya Saudi Arabia Al-Nassr. Mchezaji huyu alitia wino wa mwaka mmoja unusu na mkataba huu unatajwa ni mmoja wa mikataba iliyowahi kugharimu fedha nyingi zaidi katika historia ya soka. Baada ya kutangazwa rasmi na usimamizi wa klabu hiyo, mashabiki walionyesha furaha yao baada ya kujua watapata nafasi ya kumuona mchezaji huyu akihudumia klabu yao na ligi yao, kwani ni mmoja wa wachezaji wanaotajwa kuwa na ubora wa hali ya juu ulimwenguni. Katika ujumbe wake katika mtandao wa kijamii, Ronaldo alieleza furaha yake baada ya kupata nafasi ya kujiunga na klabu hiyo, akisema kwamba tayari ameshinda mataji yote na vilabu vikubwa vya bara Europa, na huu ndio wakati mwafaka wa kupeleka ujuzi wake katika ligi nyingine na mazingira mengine ya soka. Ronaldo atakuwa anavalia jezi nambari 7 kama ilivyo kawaida yake. Katika klabu hii, Ronaldo atakuwa anacheza na wachezaji wengine kama aliyekuwa mlinda lango wa Arsenal na Napoli, David Ospina, Luis Gustavo na nyota wa Cameroon Vincent Aboubakar. Mshindi huyu wa mara 5 wa Ballon d'Or atakuwa anatarajiwa kucheza mechi yake ya kwanza katika klabu hiyo siku ya Alhamis dhidi ya Al-Ittihad. Una maoni gani kuhusu taaluma ya mchezaji huyu? Unahisi kwamba hii ndio njia mwafaka ya kumaliza taaluma yake? Achia comment yako. Vile vile, unaweza ukalike, ukasubscribe na ukashare ili kuwa wa kwanza kuzipokea taarifa zetu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Ties Mugambi.